Jambo la kwanza, wakati utapelekwa kule Haiti, kweni tayari kwamba nyinyi wazazi ambao watoto wenu watapelekwa mali pale, kweni tayari kuzika watoto wenu. Nyinyi wanawake ambao mtapeleka watoto wenu pale, kweni tayari kuwa wajane. Kama Amerika yenyewe ni superpower, nilitoa watoto mali pale. Nyinyi kina nani mwenye kufanya kile kiti ya kwanza? Inchi yetu iliuzwa. Wacha nikwambie, niliuzwa na kina nani? Kiti ya kwanza nitaongea kuhusu kanisa. Viongozi wa Kenya, hapa wa watumishi wa Mungu ndio waliuza. Bado mujalia. Wakati kura mikitaka huyu mtu ni mganga. Kuli kitaka kwamba huyu mtu ni mchawi. Wameshinda kuimba wimbo kwamba si uchawi ni maombi. Ni somo ya maombi ilienda wapi? Jambo la tatu, Margaret Wanjiro. Wacha kanisa lako likabomolewe. Kwanza makanisa umeona kanisa lako likabomolewa. Wacha ibomolewe kabisa. Ibomolewe za kibogaki cha kiti ya kwanza. Ulitupa bwana yako akasema si bwana yako. Kijana yako akawa kuenda akasema usi baba yake. Wacha kurambe kabisa. Kanisa lako ibomolewe. Na hata kuvunja baka mguu yote, baka kitu yote. Wavunje. Italia. Kwa sababu najua mali nilipiga kura yangu, nitakula na nitaishi. Kwa sababu gani? Mungu ndiye anayenipigania, si mwanadamu.